Habari za leo mpishi, mambo vipi? Tupike hii nyama roast ambayo ni nzuri, ni tamu, haihitaji kutumia nyanya. Kwa it's perfect kwa watu ambao wana vidonda vya tumbo na magonjwa mengine ya kiafya ambayo yanawazuia kutumia nyanya nyingi kwenye vyakula vyao. Kwenye sufuria yako utaweka mafuta ya kupikia na kisha atakapopata moto tunaenda kuweka nyama ambayo imekatwa-katwa, utaikata nyembamba ndefu kama hivi ambavyo inaonekana. Na kisha utaweka kwenye sufuria yako, halafu tunaenda kuwekea maji ya limao. Unaweza kuweka maji ya limao au ukaweka vinegar, pia haina shida. Hakikisha umekata nyembamba sana ili iweze kuiva kwa haraka. Na kisha tunaenda kuwekea bicarbonate of soda au baking soda na sio poda. Hii itasaidia nyama yetu iweze kuiva kwa haraka. Kwa moto mkali au kwa moto wa juu kabisa utaanza kuipika na kuwa ukichanganya kama hivyo, na kisha tunaenda kuwekea chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Halafu tunaenda kuweka paprika powder pamoja na black pepper, pilipili manga ya unga pamoja na paprika. Utaweka paprika kijiko kimoja cha chai, pilipili manga unaweka nusu kijiko kidogo cha chai, na kisha utaendelea kuichanganya kama hivyo. Nyama kwa asili huwa inakuwa na maji, kwa hiyo ikianza kuchemka itaanza kutoa maji yake asili kama hivyo. Utaifunikia na kuipika mpaka pale ambapo itakuwa imekaukia kabisa. Kama wakati imekauka unaona bado haijalainika, unaweza kuongeza maji kidogo mpaka pale itakapolainika. Ikisha kauka kwenye hiyo sufuria utaweka mafuta kidogo kwa ajili ya kukaangia. Kama hutaki iwe ya kukaanga, hii stage si ya lazima, unaweza ukaiskip. Lakini kama unataka kuikaanga kidogo utaweka mafuta kijiko kimoja tu ambacho ni cha kukaangia mpaka pale ambapo utaona imekauka vizuri kabisa kama hii ya kwangu hapo. Na kisha utaitoa na kuweka kwenye chombo kingine pembeni, kibakuli, ili ubaki na sufuria ambayo iko tupu. Kwenye hiyo sufuria tutaweka kitunguu maji, na pia naomba unifollow kwenye mitandao yangu mingine ya kijamii na usubscribe kwa hii channel hapa ili uweze kupata video zingine nzuri sana za mapishi. Hapa tumeweka paste, kama huna utatumia kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligiliani, na kisha utachanganya na kukoroga kama hivyo. Utapika dakika chache halafu utaenda kuweka hoho pamoja na carrot. Nimeweka hoho rangi mbili, yani kijani pamoja na nyekundu. Kama una hoho rangi moja tu kijani haina shida, unaweza kutumia hiyo peke yake. Na kisha tunaenda kuwekea cooking cream ya kupikia kama hii. Zinauzwa supermarkets shilingi 2800, 2700 kwa size ndogo kama hii ambayo mimi naitumia. Lakini pia kuna size tofauti na bei tofauti. Kama huna cooking cream, una uwezo wa kutumia tui la nazi na ukapata pishi lako likiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo si lazima sana uwe na cooking cream, japo ukitumia cooking cream utapata mboga ambayo itakuwa na ladha nzuri sana ya kipekee. Baada ya kuweka cooking cream tumeweka vijiko viwili vikubwa vya chakula. Nimeongezea maji kidogo na kisha tunachanganya ili kupata mchanganyiko kama huu ambao tunauona hapa, na kisha tunaenda kuweka ile nyama ambayo tulikuwa tumeiweka kando. Utaweka kwenye mchanganyiko wako na kisha utachanganya vizuri kabisa kama hivyo. Kama umefanikiwa kufika mpaka hapa kwenye video hii, usisahau kulike, kucomment na kushare na marafiki zako ili nao pia waweze kupata recipe hii nzuri sana jikoni. Na kisha tutaendelea kuipika nyama yetu kwa dakika kama 8 kwa moto ambao ni wa wastani, moto mdogo mpaka pale ambapo itakuwa iko tayari. Inakuwa na rojo kama hii hapa ambayo unaiona. Hii ni nyama nzuri sana, ni nyama tamu mno. Kwa mapishi zaidi unanipata Instagram pamoja na TikTok.